温布的。Watu wa PAG wakuje wapate nyimbo. Mbona ile kupaja kanipia PAG baadaye. PAG bayanda imba. Nakusura. Oh, nakusura. Ale kawa nje. Asi. Abisi na yeye ambi PAG baadaye homba. Israeli ambi nyekune kujala ke mpuramba. Kwa nini tuombe sadaka? Baba, katika jina lako tunakushukuru, tunasema wewe ni Bwana. Baba, waombolezaji wametoa sadaka ya kuja kusaidia watoto wa wajukuu. Baba, naomba mifuko zenye zimetoa babu barikie. Baba, akitoka hapo ukutane na baraka. Katika jina la Yesu kusalimu kumbuke. Amen. Ndoto mkele atangaze ripoti hivye. Ugari na bacho kucheza mbika Yesu mlende mwote. Amen. Mbe mbe kandi. So mbe mbe kanda kupa kama nika genda hano mwana. Basuse sindi ya kisa mseni. Nga mbe jeni. Agude sukari. Waisraeli, simameni tuimbe. Thank you.